Natengeneza madishi kila kitu. Natengenezaje huko huko hizo dishi sijaliona shida nini? Madishi hapa. Niaje ndo? Kama kaa. Sikiliza hapa fundi madishi. Siyafanya tuwele. Kilima hai. Mwiki hai. Yani kutakama tujui. Ndo, yani hapo umesemaje? Yani saa tuwele. Kilima hai. Kutakama hai. Yani hapa tuwele. Tupo mjini. Mi hapa sata sikuwele. Mi natengeza madirishi. Asa. Hai ndo manini ya. Wow, utaki hera au? Hera nataka. Hai madishi ndo wapi hapa. Hebu nielekeze vizuri. Yani madishi ndo wapi hapa tuwele. Tuko wapi. Ila kwamba tuwele. Jua inapotokea. Inapozamia. Yani kilima tujui. Hebu ngoja kwanza nyewe kumbe wajinga kabisa nyewe. Hamna kitu kabisa. Wewe katapila nini? Wewe mamani. Mrudishie mama. Nani? Mama. Wewe wajinga kabisa.